ukisoma Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na atuelekeza namna ya wanandoa juu ya haki zao aya 228 anasema baada ya billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim walahunna mithlu alladhi alayhinna wanao haki wanawake walioolewa mfano wa haki ambazo wanazo waume zao juu yao lakini bil ma'ruf kwa wema kila mmoja kwa mwenza wake ana haki dhidi ya mwingine lakini kwa wema sahaba Hakim ibn Mughira radhiallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimuendea anasema alikuntu ya Rasulullah nilimuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam em mjumbe Mwenyezi Mungu ma haqqu ahadi zawjina alayhi ni zipi haki za mke wa mmoja wetu juu yake kila mmoja ana mke haki ya mmoja wetu haki ya mke wa mmoja wetu juu yake ni zipi mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tut'imuha idha akalta ni kumlisha pale utakapokula wataksuha idha tasaita na kumvesha pale utakapovaa maana yake nini upo ndani ya ndoa usikubali kula vizuri kama mwenza wako ajala kama ni mwanamke ndio una uwezo usikubali kula vizuri mumeo akawa hapati kile unachokipata wewe kama kila baada ya mwezi unabadilisha mavazi unavaa kitu kipya kubali pigana mkeo au mumeo na yeye apate kitu kipya kwa sababu wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf kisha kuna mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema wala tadribi wajha na kama unamwadabisha mwanamke usimpigi sehemu ya uso na wala usimtukane usimtupie maneno machafu usimdhalilishe mbele za watu kisha ya mwisho anasema wala tahjur illa fil baiti na kama utataka kumuhama usimuhame isipokuwa ni katika hiyo hiyo nyumba na hizi ndio haki za mmoja katika watu waliooa ama walioolewa sahaba ibn abbas radhiyallahu anhu qali yeye anasema inni la uhibbu an atazayyana lil mar'a kama uhibbu an atazayyana lil mar'a hakika mimi ninapenda sana kuvaa kupendeza kwa ajili ya mke wangu mimi lakini ninapenda na mke wangu ajipure apendeze kwa ajili yangu mimi لأن الله يقول وسبب تمن عز الله سبحانه وتعالى نسمع ده في القران ويهن مثل الذي عليهن بالمعروف ونواكي ولكون دنيا ندوا ونازو حق معلوم كما ambavyo haki zile za wamezao juu yao lakini kwa wema haki nyingine ambayo nilikusudia leo tuondoke nayo Jabir sahaba mkubwa huyu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam fi ghazwa tulikuwa pamoja na mtume katika moja ya vita falamma qadimna almadina zama tulipokaribia katika mji wetu dhahabna linadkhula kila mmoja sasa akawa anapupa ya kutaka kuingia katika nyumba yake kila mmoja amehimisi familia yake bwana mtume akasema amhilu jipeni muda tulieni mmetoka safari mmetoka katika mapambano sasa tulieni hata tadkhulu laylan mpaka muingie usiku yani al-isha akikusudia wakati wa isha kwa nini likai tamtashita ash-sha'itha wa tastahidda al-maghiba ili apate kujipamba mwanamke ambaye sasa alikuwa nywele zake vurugu vurugu na apate kujiandaa kwa ajili ya mume wake aliyokuwa mbali maana yake nini wanatuambia wanazuoni katika kipimo hiki bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi safari yoyote kutoka sehemu yoyote afikie nyumbani anafikia msikitini kisha anaswali rakaa mbili kisha anatoa mizigo yake kumpa sahaba amfikishie nyumbani kama taarifa kwa mke wake kwamba mwenye nyumba tayari nimeshafika kinachokusudiwa hapa mwanamke yuko tayari sasa baada ya kupokea ujumbe wa mume wake aondoshe kila kitu ambacho mume wake atakasirika ama ataudhika ukiona pale nyumbani alikuwa akipambana na mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kutoshuhudia ama kuona yale maudhi atakayomfanya apunguze mahaba kwa mkeo kwa mke wake leo imekuwa tofauti kila mmoja anatamani kujua anayoyafanya ya siri kwa mke wake au kwa mume wake hili bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza mke wako ana haki unaporudi nyumbani toa taarifa mke wangu yupo sehemu fulani
saa fulani nitakuwa nimewasili, mke wako atakuwa tayari kuondosha kila kitu ambacho pengine wewe kimekupunguzia mahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa waja wake walio wema, wenye kusikiliza maneno na wakayafuata yale kwa mazuri.